Kenya kuna connection sasa. Kenya is what is short. Kenya ni fupi sana tu. Naona vile watu wamevaa vizuri. Mama ni pesa tugawie. Na pesa tuna. Na kuja moja ndio hivi kwa wangu kwa. Jeezi. Ama mambo ni mengi. Yeah, we angry. Ipo ipo mama. Ah, kwani si. Ndani ya mshahara. Uko bwana. Ah, kupi ni sisi kama. Ila kama. Kwa sababu ni mimi kwa mama. Sisi tuwai na mtu wa msingi. I'm going to go to the next place. Thank you. I love it. I'm not going to be able to do this. You have a nice place? I'll come in the body. At least, similar to your way, you shall go like any peaceful. I'm going to come out quick. I'm going to be peaceful when I'm in the body and I come back. Like, you see, I'm going to be doing. What? I'm not doing. It's nice. You also have to take a little bit of it. Not calibration. Jika dikit lagi lah tu.